Nzuri. Tunaye mama yetu hapa. Mama, Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mungu akubariki sana. Amina, amina. Pole kwa ibada. Namshukuru Mungu kwa kweli. Ibada leo imekuwa ni tofauti sana, ambapo tumeona mambo mengi yakifanyika, mtumishi wa Mungu. Hasa leo tumejifunza kwa ajili ya kufanywa upya. Mtumishi wa Mungu akawa anasema kwamba huu ni mstari ambao tutaishi nao kwa mwaka wote 2026. Naomba nipate maoni yako baada ya kusikia haya ni maneno yetu ya kuishi nayo kwa mwaka huu. Unalipi la kusema? Kwa kweli mimi namshukuru sana Mungu kwa ajili ya neno la leo na andiko ambalo tutatembea nalo mwaka mzima la kufanywa upya. Kwa kweli kwa sasa hivi tumelala, tumepoa. Kwa hiyo tunamuomba Mungu ili atufanye upya, tugeuke, tubadilike, tuwe wapya, tuwe wahudhuriaji wa ibada, tuwe watoaji, tuwe na upendo, kwa sababu sasa hivi upendo wa wengi umeshapoa. Kwa hiyo neno la leo linatukumbusha kwamba inatakiwa tubadilike, tufanywe upya ili tuweze kwenda mbinguni. Maana yake wanaokwenda mbinguni ni wale watakatifu. Kama sio mtakatifu huwezi kwenda mbinguni. Amen. Wanaokwenda mbinguni ni watakatifu. Mama, moja ya kazi kubwa ya wachungaji, watumishi wa Mungu, ni kuwafanya watu waendelee kuamini kwamba Mungu yupo na anatenda. Hii imekuwa ni changamoto kubwa sana kwenye sehemu ya uongozi wa makanisa ya kiroho. Sasa unahisi nini kinafanya watu wanakuwa na mioyo migumu hasa katika ulimwengu wa sasa? Mimi ninachowaza, kwa sababu hizi ni siku za mwisho na Biblia inasema kwamba siku za mwisho upendo wa wengi utapoa. Mimi ninachoona kuna maroho tu ambayo yanatenda kazi katika makanisa haya ya kiroho, maroho ya upinzani ambayo yametumwa kutoka kuzimu kwa ajili ya kuwadhoofisha watu ili wasiweze kwenda mbinguni. Amen. Sasa una ujumbe upi kwa vijana, akina mama na akina baba wa Boko Calvary ambao wanakutazama kwenye clip hii unavyozungumza hapa? Mimi ujumbe wangu ninachowaomba ni kwamba tugeuke, tubadilike na tufanywe upya ili tuweze kwenda mbinguni. Yale ambayo tulikuwa tunayafanya ambayo ni kinyume na mapenzi ya Mungu tuyaache, tupendane, tuishi kwa upendo na tuhudhurie ibada, tuyaishi yale mafundisho tunayofundishwa. Tusiwe tu watu wa kusikiliza mafundisho tunayofundishwa lakini baada hapo tunafanya ambayo hatujafundishwa. Mimi ni wito wangu kwa vijana wote, tumrudie Mungu ili Mungu naye aweze kutenda mambo makubwa katika maisha yetu na vile vile tuweze kwenda mbinguni. Amen. Tumrudie Mungu ili tuweze kwenda mbinguni. Mtumishi wa Mungu, endelea kutufuatilia Boko Calvary Revival Temple. Mungu akubariki sana.